شیخ محبت ولیمو و ندیکی السلام علیکم. Kwanza ningependa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi wetu kwa kutukaribisha futari. Mwenyezi wetu futari tujekula tukuhakikishe tumesherehea, tumesherehea sana. Asante sana. Na pili, kama tulivyosikia madhumuni ya mkutano huu, ni mosi kutualika kwa kutufunguza Ramadhani leo, ambayo mashekhe mnatuambia ya kwamba fadhila zake ni nyingi sana. Inshallah fadhila hizo zituendee sisi na yeye mwenyewe na wote waliotukusudia jambo hili. Pili ni kufungua rasmi vitengo vingine vingine ambavyo ilikuwa havijafunguliwa. Benki ni kuukuu, ina muda mrefu, lakini vitengo vingine vilibakishwa. Nikamwambia mwenyewe hapa kwamba kuvipafect asilesi nakapapara mambo yakaibaki, na sasa hivi inaonekana wameridhika, wanayo confidence kwa mambo kwa vizuri. Ndio sasa wanataka hii leo mali huyu tumlete hadharani. Nashukuru bwana, nimetengeneza maneno matatu, lakini umri wa 86 haufurenda hao sijidai kwa nitasoma jinawe. Hebu nisoma kwa nyaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mkurugenzi mtendaji, Sheikh Maimam, na wafanyakazi wote wa MBC, mabibi na mabwana, japokuwa naona mabibi si wengi, lakini nao kwa kuwa wako ndio maana tunawataja. Ninayo furaha kubwa kualika futari inayoambatana na uzinduzi wa akaunti zenye kufuata taratibu za Benki ya Kiislamu, akaunti za biashara na mashirika. Kwa muda mwingi Waislamu walikuwa wenye kumwasi Mola wao katika shughuli zao za kifedha, hasa wanapoamiliana na mabenki. Waislamu walikuwa ni wenye kula riba au kujihusisha na shughuli za riba kwa lazima. Hali hii ilisababishwa na kutokuwepo kwa shughuli za kibenki zilizo na mbadala zisizokuwa na harufu ya riba. Huduma mbadala za kibenki zisizohusisha na riba zilikuwa ni kilio cha Waislamu wa nchi hii kwa muda mrefu. Waislamu katika nchi nyingi duniani walipata fursa kwa miaka mingi iliyopita ya kujihusisha na shughuli za kibenki zisizoambatana na riba. Mfano, Waislamu wa Philippines wanayo benki ya Amana, wenyewe wanaoita Aman Philippine Bank tangu mwaka 1970. Ni faraja kwangu kuona kuwa maadili ya dini ya Kiislamu yanaingia katika shughuli za kibenki. Kama tujuavyo, maadili ndiyo moyo wa ustawi wa jamii wa uchumi. Maadili ya kidini yanatakiwa yashike hatamu katika nyanja zote za maisha na ya familia, hata katika uchumi na siasa. Maadili yakiwa imara katika jamii, tunatarajia kupata familia salama isiyokuwa na mmonyoko wa maadili, na uchumi imara wenye kukua na viwanda kuzalisha bidhaa za huduma zenye kubalika na jamii. Maadili katika masuala ya fedha ni jambo muhimu sana
iliyoachwa nyuma kwa muda mrefu sasa. Kwa kuja mabenki yasiyojishughulisha na bidhaa zenye kujengwa katika maadili, ni mwanzo mzuri katika kuijenga jamii itakayosalimika na maovu yanayosababishwa na rushwa, riba na utapeli na madhara mengine mbalimbali. Msingi wa mafundisho ya kibenki katika Uislamu ni kulinda uadilifu, kuheshimu mkataba, kutodhulumiana, kutojihusisha na aina yoyote ile ya riba, kamari na rushwa, na fedha kutowekezwa katika sekta haramu kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Naipongeza National Bank of Commerce kwa kuwa mstari wa mbele katika kuwaletea Watanzania shughuli za kibenki zisizojengwa katika misingi ya maadili ya Kiislamu. Natumai Benki ya Taifa ya Biashara, NBC, mtaendelea na mtakuwa mstari wa mbele katika kubuni na kuwaletea Watanzania huduma zingine za kifedha zenye kukidhi mahitaji mbalimbali ya wateja wenu wakubwa na wadogo, na ambao zitawanyanyua kiuchumi wateja wenu na si za kuwatosa kwenye dimbwi la riba kubwa kubwa. Kuongezeka kwa shughuli mpya katika benki ya NBC ni ishara tosha kwa benki hii imedhamiria na imejizatiti katika kuhudumia wateja wake kikamilifu. Tegemeo letu kwa upande wa tegemeo letu ni kuwa punde mtaleta maana halisi ya shughuli za kifedha za Kiislamu ambazo zitaleta manufaa makubwa kwa NBC na wateja wake. Imani yetu ni kuwa manufaa haya yatapatikana hasa na zaidi katika mikopo. Eneo hili la mikopo lenye kufuata taratibu za dini ya Kiislamu bado halijaguswa na benki nyingi hapa nchini. Kwa kweli, mkopo inabeba dhima kubwa katika kunyanyuka kwa uchumi wa mteja. Tunatumai kwa dhamira hii inaonyeshwa na NBC mtatuletea kwa muda usio mrefu huduma nyinginezo zenye kufuata misingi ya Kiislamu kama vile mikopo ya kuwazuia wateja, ya kuwauzia wateja bidhaa za kuwauzia wateja bidhaa mbalimbali kwa njia ya muraba amri bishanga, kwa njia ya ubia wenye kupungua. Natumai kwa Watanzania kwa ujumla watafaidika sana kwa ongezeko la huduma hizi za kibenki na upanuzi huu bunifu. Kuongezeka kwa huduma hizi za faraja kwa umma wa Kiislamu wa Tanzania ni tegemeo yetu kuwa hautapita muda mrefu kabla ya huduma hizi kuenea nchi nzima kwa manufaa ya taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, tukiwa tayari kufikia kwenye hatua sasa ya mwisho ambayo ni uzinduzi wa bidhaa mbalimbali za benki ya Kiislamu, naomba uniruhusu nikukaribishe wewe binafsi pamoja ukiandamana na mkurugenzi mtendaji wa NBC mje hapa mbele kwa ajili ya uzinduzi wa bidhaa hizo. Karibu. Kinachoendelea sasa hivi ni picha. Mgeni rasmi
na watu wanaomba naye. Wageni waalikwa, wageni wa Bwana, kama mnaona mbele yenu, hii ndio kwa muda sasa mtakuwa mkiwa na hii ndio corporate Islamic current account ambayo kama nilivyosema hapo mwanzo kutakuwa na ya dola, ya shilingi, ya euro na ya pounds. Okay, kwa hivyo kutegemeana na biashara zako, kuna watu hapa wanafanya biashara Ulaya, Uingereza, nalipia biashara zenu kwa kutumia currency tofauti tofauti. Kwa hivyo tunatoa fursa hiyo kwamba mtaweza pia kutumia hizo currency kwenye akaunti ambazo tutakuwa tumefungua na NBC. Kwa hivyo tunaamini kwamba tutakuwa tumepiga hatua moja mbele, na kama ambavyo umesema hapo kabla, tunajua kubwa kabisa na kama ambavyo umesikia kwenye hotuba ya mgeni rasmi, mikopo ndio hasa itakuwa ikisaidia sio tu kwa kundi hili wangu hapa ndani, lakini kwa taifa kwa ujumla. Watu wanahitaji kuwezeshwa kwa fursa mbalimbali, na kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba tutakapofika huko tutaweza pia kuwapa fursa hivyo na muweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi, lakini mkifuata taratibu na kanuni za dini yenu ya Kiislamu. Asanteni sana. Naam, baada ya usiduzi huo tumebakiza dua ya kumalizia shughuli yetu, na tutamruhusu mgeni rasmi atangulie. Karibu Sheikh Abdallah. Alhamdulillahi nashukuru kwa jinsi tunavyofanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin. اللهم صل على سيدنا محمد في المدن الأعلى إلى يوم الدين. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها وولاها. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. نعم. صلى الله عليه وسلم. مجيني رسمي ومتوكا. نعم بطولة نفسي. كيشا تفواتيه. Nous avons